Yes, mtazamaji wa Uondo TV, karibu. Hii ni Uondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya Uondo TV kuweza kukujulisha taarifa mbalimbali. Stori kubwa kama tunavyofahamu ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao siku ya Jumapili tarehe 27 mwezi wa 4 2025 kutokea Bondeni watakuwa na mchezo mkubwa kabisa wa CAF Confederation League Cup au kombe la shirikisho barani Afrika. Ni Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam Tanzania ambao watakuwa wanakaribishwa na Stellenbosch kutokea South Africa. Sasa moja kati ya taarifa ambayo imeonekana kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu wamekuwa wanazungumza 1 2 3 namna ambavyo wachezaji wa Stellenbosch ambao ni maarufu lakini ambao wanaweza wakawa na ubora kwa kiasi kubwa kuweza kuisumbua klabu ya Simba. Ikumbukwe Simba mpaka sasa hivi ina mtaji wa goli moja ambao tunasema kwamba aggregate, kwa sababu ni moja kati ya kanuni ambayo inatumika kwenye michuano ya kimataifa, CAF Champions League ambayo tunasema kwamba klabu bingwa barani Afrika, lakini pia CAF Confederation League Cup ambayo tunasema kwamba ni kombe la shirikisho barani Afrika. Stori mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya Uondo TV, Uondo Michezoni. Nikianza na namna ambavyo kikosi cha Stellenbosch ambavyo wameonekana kuwa wabunifu kwa kiasi kubwa, wameonekana kuwa dominant kulingana na ule ubora ambao wamekuwa nao. Maybe utamzungumza mtu kama Masweka ambaye amekuwa na ubora kwa kiasi kubwa, namna ambavyo amekuwa anazungumza kwenye mitandao ya kijamii, lakini ule ubunifu ambao amekuwa nao, na hicho ni kitu ambacho naweza nikakizungumza. Lakini pia kocha wa Stellenbosch au mwalimu wa Stellenbosch ambaye Steve Barker, kwa sababu ukiwa unazungumzia kocha ambaye amekuwa kwenye muendelezo lakini wakujua vitu gani ambavyo anaweza kuvifanya, lazima umzungumzie mtu kama Steve Barker, kwa sababu kocha ambaye ana experience au uzoefu mkubwa, lakini ile mifumo ambayo amekuwa anaitumia ndani ya kocha Stellenbosch unaweza kusema kwamba anaweza akawa kocha tishio, kwa sababu tunaamini kwamba mwalimu mzuri ni yule ambaye anafanya maandalizi makubwa kwa kiasi hicho kuweza kujua kitu gani ambacho anaweza akakifanya kwenye klabu yake na kuweza kuisaidia timu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa mwalimu mkuu wa Stellenbosch ambaye ni Steve Barker, uwezo ambao nao, lakini pia uzoefu mkubwa ambao amekuwa nao, challenge ambayo amekuwa anaonyesha kwa mchezo wa kimataifa, kwa sababu ukijaribu kuangalia timu kama ya Stellenbosch kwenye hatua ya makundi ilikuwa inaonekana kuwa dominant, lakini namna ambavyo ilikuwa na timu mbalimbali kama RC Berkane, hapo ndio ilikonsidi goli nyingi. Lakini kuna mtu anaitwa Mdaka Msaba au ni miongoni mwa wachezaji ambao bado hapo kwenye form ya kuweza kujua kitu gani ambacho wanakifanya. Lakini talking about Simba Sports Club, ni timu ambayo imesha prove kwamba kitu gani ambacho inakifanya, kwa sababu kwenye michuano ya kimataifa Simba lazima uone kwamba inakuja kama dominant mbele ya Stellenbosch, kwa sababu Simba toka msimu 2019 anaweza kupata mafanikio ya CAF Champions League ambao tunasema kwamba ni achievement za Simba Sports Club kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu msimu wa 2019 walicheza robo finali dhidi ya TP Mazembe kutokea Kongo, kwa sababu kama tunavyofahamu TP Mazembe mabingwa mara 5 wa michuano ya kimataifa barani Afrika. Kwa hiyo bado naona kwamba Simba ilikuwa ni timu ambayo ilionyesha ule dominance, lakini katika na TP Mazembe wachezaji ambao walikuwepo wana ubora kwa kiasi hicho. Angalia mtu kama Mzamiri Yasini, Mohamed Hussein, Shomizewe, Shobali Kapombe, angalia mtu kama Manula, au ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo kipindi Simba inapata mafanikio ya CAF Champions League. Lakini msimu ambao ulifuata pia imecheza na timu mbalimbali kama Nkana Red Devils, maybe National Al Ahly, Wydad Athletic Club, Orlando Pirates, pia timu mbalimbali ambazo Simba imecheza nao imeonekana kuwa dominant. Lakini ukijaribu kupima kwenye mzani unaona kwamba Simba ina asilimia kubwa kuweza kutoka hatua ya robo finali, kutoka hatua nusu finali na kwenda hatua ya finali, kwa sababu ukijaribu kuangalia kocha cha Simba namna ambavyo kilivyo, lazima utazame kwa jicho la pili, kwa sababu utaanza golini wana mtu kama Musa Pini kama goalkeeper ambaye anaonekana kuwa dominant, goalkeeper ambaye anaonekana kuwa bora, kwa sababu Musa Pini kama ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Guinea, lakini unaangalia bado anaendelea kuaminiwa ndani ya klabu ya Simba kuweza kuonesha kile kitu ambacho anacho, kwa sababu kwenye football tunaamini kwamba magolikipa kama hawa kisasa ambao wana uwezo mkubwa, kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa anavifanya, kwa sababu Musa Pini kama na goalkeeper international classic goalkeeper ambao ana uwezo mkubwa, kwa sababu ukijaribu in terms of numbers ni kitu ambacho kinamlipa, performance pia ambao tumekuwa tunasema kwamba current form kitu ambacho anacho, classic pia ambao tunasema kwamba classic is a permanent, by form is a temporary, ni kitu ambacho anacho.